Bwana asifiwe. Vijana oye! Vijana oye! Mrembe. Haya, mimi naitwa Ringtone. Illagosa alikuwa rafiki yangu sana. Nimefurahi kuja hapa na nimepata mnampenda sana. Mama County kabla afike mbali, tumefurahi venye umefanya. Na Mama County kuna jina wasanii wameniambia hapa nyuma wanataka ushike. Ukienda bunge uwezi enda bila jina. Kuna jina ya mtu ambaye amenyanyasa wasanii wamesota, tumehangaika sana kutoa pesa yetu kidogo kidogo. Umenielewa? Ndio hii ifanyike, na kama si huyo mtu tungekuwa na pesa mingi, tungekuja hapa sasa hivi kila mtu angekuwa anakula kuku yake kijiti pande hii, pilau pande hii, pizza pande hii, anakunywa soda chupa kubwa pande hii. Kuna mtu anaitwa CK wa Kenya Copyright Board, ndiye amenyanyasa wasanii, amefunga pesa ya wasanii. Sasa hii tumesota mpaka jua inatutandika. Number 2. Mtu anaitwa CK. Mama County ukienda bunge ukipata mtu anaitwa CK mahali, huyo unasema huyo ndiye amenyanyasa wasanii. Kenya Copyright Board. Umenielewa? Wasanii hatuna pesa, alifunga akaunti za vyama vya wasanii zote. Sawa? Mimi nataka kusema kama Ringtone, tulikuwa na grupu mbili, tulikuwa naongoza hii maneno. Pande moja yote ni za wasanii. Wasanii walikuwa wanatoa pande hii, tena wanatoa pande hii. Pande yangu nilikuwa nasimamia Nyumba. Tumefurahi, tumejengea ndugu yetu nyumba nzuri sana, mahali mwili yake ililala. Sawa, wasanii walichanga around 113,000 na tumemjengea Simba. Kila mtu sema Simba. Wewe unaongea na madharau. Sema Simba. Tumejengea ndugu yetu Simba na tumemzika vizuri. Sawa? Mama County amesema hapa, kuna kitu amesema. Tunamzika. Lazima tunamlalisha kwa amani, kwa upendo. Tumecelebrate. Mama County amekuja late. Angekuja mbele angeona venye tulikuwa tumefanya celebration tukitembea na ndugu yetu, tumembeba kwa mabega. Si tumefanya hivyo? So Mama County tumecelebrate na tena tunaenda kucelebrate. Analala tu. Mimi sitaingilia kwa hiyo mambo ingine ya pande hiyo nyuma, lakini mimi nasema ndugu yetu Illagosa alikuwa mtu wa maana sana. Watoto wake wote tutawasaidia, kama wako wengi ama ni moja tutawasaidia. Na mimi kama Ringtone nimefungua kikapu ya wasanii ya kusaidia watoto wa Illagosa, nimetoa 20,000 kama Ringtone. Sawa? Najua wengine wote wataongezea, kwa hiyo 20,000 ikuje iendelee kiendelea. Mnaelewa? Sawa. Haya, na jambo la mwisho nataka kusema hivi. Tusiende hapa tukibebana. Kila mtu wanasema kuna siku ya kuzaliwa na kuna siku ya kuenda. Katikati kenye ulifanya ni kizuri ama kibaya. Illagosa alitenda mema. Wewe ulitenda magani? So nataka tuondoke hapa tukisema Ringtone kijana handsome. I'm the most handsome gospel artist Africa. Vaida hizi nifikia kwa handsome. Unasema nini? Hapana. Ule mtu angebishana na mimi kidogo kwa kuwa handsome ni Illagosa, lakini amelala. Mimi sahi I am the most handsome gospel artist Africa. Bila mimi mnashindwa na nchi zingine. Hebu mniangalie, hamjaiona mtu handsome kama mimi. Hapana, wewe si muimbaji, wewe si muimbaji. Muimbaji handsome ni mimi. Sasa sikia, kuna kitu nataka kufanya hapa. Asante Ringtone, kwa ufupi ili tuweze kusonga kwa next chapter kwa sababu ya muda, tafadhali. Haya, sawa. Kuna VCD, hizi VCD nilikuwa nafaa kuziuza tupate pesa ya watoto wa Illagosa. Nataka kuhand over kwa huyu dada. Najua atauza bei ya juu kushinda ile nilikuwa niuze, alafu watoto wa Illagosa tutawasaidia. Mbarikiwe sana mpaka msengenywe na muishi milele. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you. Asante Ringtone. Devi aje asome theology alafu tumalize. Akija tuko na hapa CD za Illagosa.